Leo siku ndani ya Madi TV. Kuna barua hii kwa ajili yako mama. Imetokea shirika la reli. Kwa nini umenitumia hii? Hii inamaanisha nini? Bosi wangu amenituma. Ha? Namaanisha umeshinda bahati nasibu. Mungu wangu, hii inatokea kweli? Prathana, hatujachelewa treni kweli? Mama, muda bado upo. Inaonekanaje? Nikwambie kitu. Yaani umependeza sana eh? Niseme kitu jamani. Tuambie. Tunaweza tukaimba nyimbo tunazozitaka. Vizuri. Haya, hebu tuambie nani atakayeanza kuimba? Hapana, mimi sijui kuimba kabisa. Ina maana hujui kuimba ama hutaki? Namaanisha sijaimba kwa muda mrefu sana, kwa hiyo siwezi. Niendeleeni tu kuimba, imbe mtu mwingine tu kwa leo. Mwenyezi Mungu, ifanye biashara mimi na ikue na siku zote iendelee. Lady Special. Jumatatu mpaka Jumamosi, saa 1 kamili usiku. Ndani ya Madi TV.